Nyota wa klabu ya Al Hilal Maccabi Lilepo anatarajiwa kujiunga na klabu ya Yanga baada ya kuonekana akiwa na engineer Hersi wakiwa wanapiga stori, huku igizaniwa kuwa atakuwa msaidizi wa Fiston Kalala. Mayele kwenye safu ya ushambuliaji, pale ambapo Mayele atapomhitaji basi atamsaidia haswa kwenye safu ya ushambuliaji. Maccabi Lilepo ambaye amefanya vyema kwenye mashindano ya kimataifa